kuona hako tu vile wazungu wanakulanga blue band. Hmm? Wana maringo mingi, sijui wanailetanga kutoka wapi. Blue band. Hawajui utamu ya blue band. Wacha ni kuambia kisiri. Ushaona mzungu, most wazungu hawananga matako. Hmm? Matako yao inakuanga tu flat. Sababu ya hiyo. Hawakulangi blue band. Na wajui utamu ya blue band. Hmm? Blue band inafanyanga mtu ananona in all the right places. Unanielewa? All the right places. Yani hivi, mbabamu. Ndo mtu unaona visuri. Hmm? Sasa, musungu hachuangi kukula blue band. Nia anachua kukula keki. Hata ukisha maliza kukula chakula, unaletewa dessert. Dessert ati ni keki, cookies, sijui nini na nini, vitu tamtam, sindio? Ndio unaona msungu akinona, ananona vibaya na akavibaya akinona. Lakini Mkenya, kwanza Mluya. Akishamaliza kukula, analetewa nini? Analetewa chai na mkate na blue band. Hiyo ndio dessert ya Mwafrika. Mkate na blue band na chai. Hiyo ndio dessert. Na unaona vile tunanonanga vizuri in all the right places. Alafu tuko na nguvu. Hmm? Tunanona ndio, lakini hiyo kunona yuko na nguvu. Hmm? We, wasungu na maringo yao na blue band. Wache nini sisi tukule blue band? Endeni mkule pata yenu, mkule sijui nini, ma pizza na sijui vitu gani. Wacha sisi tukule ugali, mboga, mkate na blue band. Na uone vile tutawashinda na nguvu na kunona vizuri.